vizuri, hata tukiwa na shida tufate sheria, lakini tusilete vurugu, kwa sababu tunaumiza wale ambao hawana hatia yoyote kwa mambo labda ambayo inatetwa. Hapo ndio itakuwa ombi letu. Kwa hivyo sitaki kusema mengi kupita pale. Nataka sasa kwa heshima ni mwalike naibu wa rais, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, naye atoe rambi.